kuona kwa hari huo nakuja kutulia. Hey, nimepanga. Oh, hey, hey, weekend. Lakini si ni kuzuri. Ni kuzuri. Huku nakaa ni kwa masonko. Ai, hata wewe si utakuwa tu hapo. Eh. Hey. Wa, hai, bali walikuwa wanajua tunakuja. Maji inakuwa tu hapa inakuwa afi. Eh, hey, basi acha mimi hata nikunywe tu maji. Mimi niko hapa na kiu. Hapana, hii. Si niko na kiu. Acha ni ya maji. Kocha waita na kuja. Waita na kuja. Si nikunywa ge maji ama? Ah, gojea grass inakuja. Oh, nyingine. Na usinibishe wewe. Ni kiu, ni kiu. Unakunywa unaletewa. Oh, anajua atakuja nayo. Oh, hii maji ndio tutakunywa. Na kuongea mingi waache. Sawa, na kuongea mingi sana. Sawa. Unanikusha. Ini? Ah, gojea hii ni ya kuweka kwa chips. Habari zenu customers? Salama sana. Karibuni sana. Karibu. Ah, ndio hivi. Aha. Ma. Sasa hii ndio sasa imeandikwa vitu zenye. Amesema inaitwa aje? Menu. Oh, So, hapa? Awaandikaji hapa kwa ukuta? Ah, hii huku si hapo na blackboard. Oh, kuna kwa na ka blackboard. Ameandika. Sasa hapa utachagua kile unataka. Yeah. Kwa hiyo hapa. So customers naweza wasaidia na kitu ya kukunywa or starter before you nini. Okay. Useme kile unataka kukula. Oh, okay. Uko na kauji? Uko. Kashuru. Hawezi kosa kauji. Hamna uji? Hatuna hiyo customer. Niletee red wine. Wine, kwani ulianza kukunywa? Unakunywa ka pombe? Na hata kuniletea nilikuwa nasikia. So hatuna hiyo customer nikuletea nini? Unaweza kuletea instead ya hilo? Cocktail. Yeah, Cocktail. Mkia ya jogo? Mimi sikunywa gilia mimi. Ah, hiyo ni juice. Hiyo ni juice. Imepikwa na mango juice. Pata hiyo ya mango. Kuletea hiyo. Kuletea mango. And then kwa chakula mimi niletee pizza. Okay. Ndio ndio. Wacha bwana. Mko na kangoja kutoa? Customer tuna hiyo. Kai. Kwani hii mko na nini? Ngoja kutoa. Tuko tuna hiyo food imeandikwa hapo kwa menu customer. Hapa hata sioni hadi mitungo. Kwani huko ni wapi ulileta? Kuna hata mitungo. Mitungo? Kwani kai. Hatuna hiyo pia customer. Sawa, basi hapo kuna food unaona. Kwani unataka mimi na hapo sielewi ni maneno ya ushago umetungo sijui ngoja mato. Hata si hapo kuna nini uchague hapa na food ziko. Ini hot dog. Wewe mimi sikuragi umbwa. Ah, hiyo si umbwa. Customer sio umbwa. Yes, si umbwa. Na mbona umeandika dog? Okay, stadia hiyo si ukule chips. Kuko na chips. Yeah, tuko na chips. So we can serve chips with chicken or with dill. Yes, ndio. Na si tungekuja na chicken yetu tuchinjie ama imechinjwa? Imechinjwa. So ni kulete chips na chicken. Eh, ndio. Kwa hiyo 5000. Kai. Wewe 5000 ni mingi sana. Kai. Chicken tumiwa. Situgekuja kuku sasa wewe. Chicken bisha au 5000 nimebadilisha. Mbona nilivaa hivi? Nasikia